Mimi naitwa Mchungaji Joram, nimeanza kituo cha mwaka 2001. Na watoto 7. Sasa na watoto 135. Na tuko nalalia mkeka. Mheshimiwa diwani akatupa 100,000. Mm. Alafu tukawa 100,000 sikuitumia kama nilikuwa natakiwa nitumie hata kununua kitu chochote. Ikabidi nipeleke kwenye redio wakatangaza. Baada kutangaza chama cha Biblia wakatoa magodoro 10. Mm. Baada kuna kama sisi tumetangaza wakatuletea na mashuka 20. Naona watu washukuru. Lakini mwanzilishi sana ni diwani. Leo utoa hela hiyo wala hatuna magodoro. Bado tunaenda kulalia mkeka. Mm. Na hao nashukuru. Lakini hadi nao wamekuja kututembelea wakasema sisi hatuna kitu chochote lakini tutajaribu kutafuta marafiki. Naona nasema leo naenda kusema nashukuru kutuleta marafiki. Rafiki asiwache kutuacha. Mimi kwa kweli nina nia kubwa sana kuwasaidia watoto. Nimewasomesha watoto wengine kama wengine wa wanajeshi, wengine wa polisi, wanafanya kazi. Na Mungu anajua kabisa. Na wengine madaktari. Sisi hatuangalie dhehebu. Sababu tunahudumia watoto wote, Waislamu na wasio Waislamu. Tuangalie dhehebu. Sababu sisi tunataka kituo kama kituo tumelenga sana kuwasaidia watoto wasome. Lengo langu kubwa sana. Kwa baba, hii zamani ilikuwa inatumika kama kanisa. Wapi? Hapa. Hapa ni kanisa paka leo. Paka leo. Mm. Yaani wanajistiri tu kwa sababu. Kwa muda. Ah, kwa watu inabidi wasali nje sasa. Hapa wasali hapa. Ah, kwenye mti. Kwa ajili ya kuapisha watu wakae ndani. Kama alivyosema kituo kama kilivyoanza ni kama mchezo lakini paka sasa hivi kwa kweli kinahudumia watoto. Na viongozi wote kwenye kata hii tunamtambua mzee na jitihada zake zinazofanyika kubwa sana. Na uongozi wote wa kata unafahamu kwamba kuna jambo gani linafanyika katika kituo hiki. Na baada ya kufanyika yote haya alitupa taarifa kwamba kumetokea 1, 2, 3. Lakini mbunge wa Dodoma mjini kijana wetu nakushukuru sana kwa moyo wako wa dhabiti wa uzalendo wa hiki ambacho umekifanya na vijana wote ambao wamefika mahali hapa umeungana nasi katika kata ya Mbabala. Umekifanya hapa lakini umekifanya kwa niaba ya wanambabala wote. Maana watu wanaokaa hapa ni mitaa yote 8 wa katika kituo hiki. Kwa hiyo umewagusa wote wanambabala, Mungu akujalie sana katika kipindi hiki na akanawatakia kila la heri vijana mliofika hapa, ali na timu yako iliyoiongoza kufika hapa. Mungu awabariki msiishie hata lakini sehemu nyingine muende mkasaidie kama mlivyoweza kutusaidia sisi. Kwanza mimi napenda nimpongeze mzee Joram au mchungaji Joram kwa kile kitu anachokifanya. Yaani Mungu ataendelea kumbariki sana kwa sababu anahudumia kata nzima na nje ya kata. Pia nimpongeze tu mbunge wetu. Umeona vema kuja hapa kutusaidia kama jamii ya Mbabala na watu wote. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Mungu akuzidishie pale ulipotoa. Asanteni sana. Mimi nashukuru sana kwa msaada mliotoa. Mmetuwezesha kwa wanetu wanaosema kwa mazingira magumu. Hatuna chochote cha kusema. Sisi tunasema asante tu. Mungu awajalie. Kwa majina mimi naitwa Lotari Eric Ndimbo, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kilimani. Naomba niseme machache kwa niaba ya vijana wenzangu ambao tumeambatana kwenye hii safari. La kwanza kwa niaba ya vijana wenzangu kutoka kata ya Kilimani, naomba tumpongeze sana mzee wetu mzee Joram kwa kazi kubwa na mazingira magumu ambayo anapitia ili kuwalea vijana wetu. Lakini la pili, najaribu kufikiria ni maneno gani ni atoe ya shukrani kwa mheshimiwa mbunge kakaangu Anton Peter Mavunde kwa hichi alichokifanya, kwa sababu wakati tunaratibu hii safari tulipata ugumu sana na ndio maana tulitakiwa tuje mapema ila tukawa tumechelewa, tunawaza tunaenda kule tunabeba nini. Lakini baada ya kumshirikisha mheshimiwa mbunge kiukweli alilipokea kwa mikono miwili, na sisi tulikuwa tuna kiasi kidogo sana cha pesa, lakini hii kazi yote imefanywa na mheshimiwa mbunge. Mimi naomba kwa tumpongeze sana na kikubwa tu askate tamaa, na sisi tunaendelea kumuombea kumweka katika maombi, na bahati nzuri hapa ni kanisani. Mzee mzidi kumuombea kaka yetu ili aendelee kuishi miaka mingi. Anachokifanya hapa basi akafanya na kata nyingine na maeneo mengine yanayozunguka jimbo la Dodoma mjini. Kwa kikubwa tu sisi tunakupongeza sana mheshimiwa mbunge, tunakutia moyo, tuko pamoja na wewe na tunashukuru sana kwa hicho ambacho umekifanya, japo kilikuwa ni cha muda mfupi. Mungu akuongezee pale ulipopunguza. Asante sana. Awali ya yote napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma aliyotuwezesha kufika siku ya leo. Lakini kipekee kabisa niwashukuru sana vijana wa kata ya Kilimani mkiongozwa na katibu wenu Rotal.
pamoja na kiongozi wenu mwingine Ali, ambao ndo hasa walotufanya tumefika siku ya leo, tumefika eneo hili kwa sababu wao ndio walionishirikisha kwenye hili jambo, wakaniomba kwamba nije nishiriki nao kwenye kazi hii njema kabisa, na walinipigia simu, nimeona ujumbe wa Lota, nikamwambia baada ya masaa mawili nitakupigia simu, nitakuwa tayari. Kweli baada ya masaa mawili nikaenda kutafuta hivi vitu vyote kwa ajili ya kuja kuunga mkono, lakini isingekuwa ninyi nisingeweza kufika hapa kirahisi sana. Pamoja na mheshimiwa diwani, nikushukuru sana kwa mchango mkubwa, lakini vile vile kwa namna ambavyo mmefanya safari hii imewezekana. Lakini kipekee kabisa nataka nikushukuru mchungaji Yoram. Kama kuna watu wanafanya kazi ya kichungaji ya ukweli kabisa, wewe ni mmoja wapo. Hicho unachokifanya ni zaidi ya ibada ya kawaida. Wako watu wenye uwezo mkubwa sana, lakini hawajawahi kufikiria hata dakika moja kuwasaidia watu wenye mahitaji. Lakini wewe umeamua kupoteza rasilimali zako, maisha yako yote kwa ajili ya hawa watoto. Lakini kubwa zaidi ambalo hata mimi naliona kwamba linaleta matumaini makubwa ni pale unapoamua kubadilisha nyumba ya ibada ambayo mmekuwa mkisali siku zote kuwa sehemu ya makazi ya hawa watoto. Hili ni jambo kubwa sana la kimungu, kwa sababu katika hali ya kawaida ungeweza kuangalia namna nyingine yote watoto hawa wasiwepo hapa ili nyumba hii endelee kutumika kama sehemu ya ibada. Lakini nyumba hii leo imebadilika kuwa makazi, na watu wanasali nje, na wanasali kwa imani, kwa sababu wanajua wanachokifanya ni cha kumpendeza Mungu. Mungu akubariki sana mzee wangu. Mimi nimeguswa sana na kazi ambayo unaifanya ya kitume. Nimeguswa sana. Na kwa kweli nataka nikuahidi, nilikuwa sijafika awali, lakini na mimi nataka niache alama yangu hapa kukusaidia. Ukiacha michango hii ya leo, lakini jambo kubwa ambalo nakuahidi katika hili ujenzi ambao umeanza wa bweni hapa. Huko chini umeniambia mnahitaji matofali 2000, nitakununulia yote mzee, na fundi wako, na fundi ambaye yuko hapa tutamlipa. Na huko juu tuna namna kuweza kupoa watoto waweze kukaa. Kwa sababu naamini tukifanya hivyo tutakuwa tumekusaidia sana pia na wewe. Lakini vile vile nyumba hii ya ibada itaendelea kutumika kama nyumba ya ibada tena. Maki watoto sasa watapata sehemu ya kwenda kukaa, wakae kwa nafasi. Lakini vile vile uweze kuwatenganisha watoto wa kiume na wa kike ili na wenyewe wabaki katika staha. Lakini pamoja na hayo yote, siku ya leo nilisema kwa kuanzia nimekuletea magodoro 20. Amen. Nimekuletea magodoro 20, nimekuletea kilo 40 za sukari. Amen. Nimekuletea tende boksi 3. Amen. Nimekuletea sabuni boksi 7. Na nimekuletea sabuni za maji kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu ambao tunao hivi sasa. Maki pia lazima tuchukue tahadhari. Kwa hiyo nimekuletea sabuni za kunawa hapo za maji na madumu ya kuweka maji ili mnae maji ambayo yanatiririka. Lakini nimekuletea kilo 90 za unga ili tuweze kukusaidia hapo bado. Basi baada ya kusema hayo, nakushukuru sana, ila tu ni kuahidi kwamba mchango wangu utaishia hapa. Nimeguswa sana na hichi ulichokifanya hapa. Mimi nitakusaidia sana kwa nafasi yangu, na nitatafuta na watu wengine tuweze kuwasaidia watoto, hasa katika maeneo pia yao ambao wanasoma, tuwasaidie kupata madaftari, tuwasaidie kupata peni, penseli na vifaa vyote muhimu kwa ajili ya wao kuendelea kupata elimu. Sababu tunaamini watoto hao wakipata elimu itakuwa ndio ukombozi wao. Na wengi wanatoka katika mazingira haya wanafanya vizuri sana. Tunawaunga mkono, na wewe tunakuunga mkono, na tutahakikisha kwamba tunawasaidia wafikie malengo yao. Asante sana baba.